Basi hatua nzuri ya 5 inaanza. Udada Amira anakuja kujikuta anamwambia anampenda kinoma mshikaji Kevi. Amira basi anakuja kujikuta anamwambia anampenda kinoma mshikaji Kevi. Basi Kevi akawa anashangaa tu. Basi Kevi ile akilala anamuasa kinoma Amira. Na Amira basi huwezi kuamini anakikumbuka kinoma kifua cha mshikaji Kevi. Basi Amira akikumbuka ile anachekelea tu, anafurahia kinoma. Lakini kwa huyu mtoto wa gavana, basi Jonathan yeye unaendelea kumkuta bonge moja la msala. Sasa karibu kuitazama hatua nzuri ya 5. Na guys, baada ya kurupushani za Oktoba 29, kiukweli hali yangu ya kiafya haiko sawa kabisa. Na pole sana kwa Watanzania wote ambao wamewapoteza wapendwa wao, ndugu zao. Kiukweli poleni sana, na dakika moja ya ukimya kwa ajili yenu tafadhali. Poleni sana, ambacho mnakipitia na mimi pia, na ndio maana sauti yangu haiko sawa kabisa leo. Lakini karibu kuitazama hatua nzuri ya 5. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingo wa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na changia hii topic ya leo. Dondosha komenti yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti je, Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwaje? Kweli jamani, dondosha komenti yako hapo chini, we niambie eti Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwaje? Na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi pale ambapo ngoma ilishia hatua nzuri ya 4, hatua nzuri ya 5 inakuja kuunga. Basi bwana mdogo Jonathan mtoto wa gavana akawa anapigiwa simu, lakini dogo anaogopa kinoma kupokea kwa sababu inamba ngeni. Na mbaya zaidi, dogo sasa hivi kashatengenezewa bonge moja la skendo kwamba Jonathan mtoto wa gavana basi kablazimisha moja kati ya bibie kingono. Basi dogo yakawa anaogopa kinoma kupokea hii simu. Basi Kevi akawa anasema leta nipokee hiyo simu. Basi na ile Kevi kupokea simu akawa anaulizwa wewe nani, lakini cha ajabu basi anakuja kuambiwa anayetakiwa kupokea hii simu ni bwana mdogo Jonathan. Halafu Jonathan baada ya kupokea simu, basi kuna simu anahitaji kuelekea akiwa peke yake. Basi huyu bwana mdogo Kevi akawa anawaza kinoma, na huyu bwana mdogo Jonathan basi akawa anawaza kinoma umsala juu hata umalizaje. Manake anaambiwa aende mazingira ambako hii simu inapigwa, na bwana mdogo aende peke yake unaambiwa. Basi bwana mdogo Kevi akawa anasema ndio, Jonathan atakuja peke yake kweli. Mara ghafla basi Kevi akawa anapigiwa simu yake binafsi. Basi Kevi akawa anatoka nje anakuja kuisikiliza hii simu. Basi Jonathan akawa anamuuliza Kevi unaenda wapi? Basi Kevi akawa anatoka nje kuja kuzungumza na hii simu. Jonathan hapa ndani akiwa anawaza kinoma unaambiwa. Basi Kevin akawa anatoka hapa nje anazungumza na hii simu, na anakuja kuambiwa hali ya bibi yake ni mbaya kinoma. Basi Kevin lazima afanye anavyoweza ili apate pesa aende kumsaidia bibi yake. Basi mshikaji Kevin baada ya kupewa hizi taarifa, basi Kevin akawa anawaza kinoma, manake hana hata pesa unaambiwa. Lakini akawa anasema basi poa, niko njiani nakuja. Basi ni huko ndani hostel kwa mtoto wa gavana. Basi gavana akawa anakuja kwa mtoto wake Jonathan, na gavana ile akawa anajilaumu kinoma, anasema kwa nini huyu bwana mdogo kawa mzembe mpaka akatengenezewa umsala. Basi Jonathan yeye akawa anamuomba msamaha kinoma baba, manake hakujua kama dogo angetengenezewa umsala. Basi baba gavana ile akawa anaeleza kwamba wote msala ambao unamkuta huyu mtoto wake ni skendo ambalo linatengenezwa ili kumharibia huyu gavana, ili asigombea urais aonekane mtoto wake apachua na tabia mbaya kinoma. Basi baba gavana ile akawa anamkanya kinoma mtoto wake Jonathan atulie, na baba ataenda kumaliza umsala afu bwana mdogo awe makini kinoma apachuo. Basi kweli baba akawa anasema anaenda kuzungumza na kansela ili amalize kabisa umsala, amalize kabisa skendo la huyu bwana mdogo Jonathan. Basi kweli baba akawa anakuja anazungumza na kansela kwenye simu. Basi anauliza kwa nini amemtengenezea mtoto wake msala ili baba asipate nafasi ya kugombea urais ili amharibie baba. Basi baba gavana yeye akawa anamaliza umsala kwa kuongea na kansela kwenye simu hapa nje. Basi upande wa pili Kelvin anakuja kurudi ndani, lakini Kelvin ana mawazo kinoma, manake kaambiwa bibi yake hali yake ni mbaya. Basi Jonathan ile akawa anauliza oi bro, familia Kelvin, umetoka nje umekaa muda mrefu kinoma, halafu nini shida? Mbona mwanangu umepoa, yani umekaa kijunge hadi sio poa. Kumbe Kelvin ameambiwa hali ya bibi yake hata haiko sawa, na mshikaji Kelvin ndiye ambaye anategemewa, na Kelvin hapa alipo hana hata pesa kabisa unaambiwa. Basi
Basi Kevi akawa anasema hakuna kitu. Basi bwana mdogo mtoto wa gavana akawa anamwambia, oya Kevi familia, mwanangu changamka, kwa sababu kesho hapa chuo kuna mashindano ya urembo, sitaenda wote kuangalia huko. Lakini Kevi akawa na mawazo kinoma, maanake bibi yake anahitaji pesa kwa ajili ya matibabu na yeye pesa hana. Basi Kevi ile akawa anaondoka tu hapa chumbani na anamwacha huyu bwana mdogo Jonathan anawasa kinoma. Basi Kevi akawa anafunga safari, anakuja kwa washikaji fulani hivi wanaye hiki kitaa. Hao washikaji wanajuana na Kevi, na Kevi hapa alipo ana shida ya pesa kinoma kwa ajili ya matibabu ya bibi yake. Basi Kevi akawa anakuja kwa hawana, oye wanangu nipigeni tafu, manake hapa nilipo nimekwama kinoma, afu nahitaji pesa unajua. Basi washikaji zake na Kevi wenyewe ni wauni fulani hivi na wanasema pesa hawana kabisa yani. Basi Kevi anasema washikaji, naazimeni pesa kwa ajili ya matibabu ya bibi yangu, haki ya Mungu tena hivi naambieni, bibi yangu akipona mi pesa zenu nitakuja kuwarejeshea. Lakini hawa washikaji wakawa wanasema, mwanangu tumepigika vibaya, si wenyewe hatuna hata pesa hapa. Basi mshikaji Kevi akawa anakosa msaada, na Kevi akawa anakuja pande hizi anawasa kinoma, manake ana hata pesa kabisa. Basi mshikaji ile akawa anachekecha afanyaje. Basi Kevi baadaye akawa na force kinoma, mshikaji anakuja anausha magari ili apate pesa amsaidie bibi yake. Basi Kevi akawa anaendelea kuforce kinoma, na Kevi anapambana kinoma ili apate pesa kwa ajili ya kwenda kumtibia bibi yake. Basi Kevi akiwa anaendelea kuforce, basi akawa anatumiwa hii message na bibi ya Amira anamjali kinoma wa mshikaji Kevi. Basi Kevi yote alikuwa anakumbuka akiwa hapa bafuni, kumbe licha ya kwamba anapitia wakati mgumu kinoma, lakini bibi Amira anamjali kinoma Kevi. Basi Kevi ile akawa anafikiria tu. Basi upande wa pili ni kwa bibi Bella. Basi bibi Bella yeye kaandaa bonge moja la bango kwa ajili ya kwenda kumkabidhi rafiki yake Amira, kwa sababu siku za hivi karibuni hao wawili wataenda kwenye mashindano ya urembo. Basi baadaye Amira akawa anakuja kwa bibi Bella, na bibi Bella basi akawa anamwambia Amira, mimi nataka sasa hivi twende dukani tukatafute bonge moja la nguo kwa ajili yako, ili siku ya maonesho ya urembo ukivaa, basi bibi Amira unapendeza kinoma na watu wote wanakuwa wanakutaka wewe tu. Lakini bibi Amira akawa anasema, unajua mtihani unakaribia, mimi sasa hivi niko busy na kusoma. Lakini bibi Bella akawa anasema, hapana, lazima uende kwenye mashindano ya urembo, na sasa hivi lazima twende tukatafute gauni, mimi nakwambia unajua. Basi kati ya Bella pamoja na Amira wakawa wanakuja kujikuta wanagombana kinoma. Bibi Amira anasema anataka kusoma kwa sababu mtihani unakaribia. Anasema Amira lazima ajiandae aende kutafuta nguo ili akashinde kwenye shindano la urembo. Basi hao wawili wakawa wanagombana kinoma ili wadabishana tu, na baadaye bibi Amira basi akawa anaondoka anamwacha kabisa bibi Bella. Hao wawili wamegombana sasa hivi hawazungumzi kabisa unaambiwa. Basi bibi Bella akawa anabaki mitaa hii na bibi Amira yeye kashaondoka kabisa. Basi Fatima akawa anapita akiwa na rafiki yake. Basi Fatima akawa anamwona bibi Bella amekaa peke yake wakati Bella ana ukaribu mkubwa kinoma na Amira. Basi bibi Fatima ili akawa anakuja kwa bibi Bella kwamba unajua Bella, najua utakuwa umegombana na Amira, basi tuwe marafiki. Manake huyu bibi Fatima anamchukia kinoma Amira kwa sababu Amira ana ukaribu mkubwa kinoma na Kevi, na bibi Fatima naye pia anampenda Kevi. Hafu isitoshe udada Fatima wote wapo kwenye mashindano ya urembo pamoja na Amira. Basi Fatima akawa anasema, Bella tengeneza ukaribu, mimi najua Amira atakuwa amekuchukia wewe Bella. Lakini Bella basi akawa yupo kimya tu. Basi bibi Fatima yeye akawa anampanga kinoma bibi Bella kwamba unajua Bella, wewe kuwa karibu na sisi, achana kabisa na Amira, manake Amira amekuchukia. Lakini bibi Bella yeye yupo kimya tu, kakausha mikausho fulani hivi mikali. Basi upande wa pili kwa bibi Amira yeye anawaza tu, hivi nimegombana na rafiki yangu wa karibu kabisa Bella, nimehesaje eti? Basi Amira huko chumbani akawa anawaza kinoma, yani kahesaji kugombana na rafiki yake wa karibu vile Bella. Basi Amira akawa anakamata simu anampigia Jonathan, anamwomba Jonathan amsindikize kwenye moja kati ya duka la urembo ili Amira akatafute gauni kwa ajili ya mashindano ya urembo. Basi kweli bwana mdogo Jonathan basi akawa anampakia Amira kwenye gari, na ile wanaondoka. Basi wakiwa kwenye gari wanapiga mastori tu, wana vibe. Basi safari ikaja kuwaleta mpaka kwenye moja kati ya duka la urembo, na basi bibi Amira yakawa anachagua ile gauni, na bibi Amira baada ya kuvaa ile gauni kavaa kapendeza kinoma, unaambiwa bibi Amira akienda kwenye mashindano na ile gauni, basi bibi Amira lazima ashinde, manake bibi kapendeza kinoma, bibi katokelezea kinoma mpaka utamtaka yani bibi kang'aa ng'ari unaambiwa. Basi kabibi Amira ile kaka kametoka chicha hadi sio poa. Basi wakawa wanashauriana na Jonathan wachukue ile gauni kwa ajili ya kwenda nalo kwenye mashindano ya urembo, manake bibi kapendeza kinoma na ile gauni. Basi kweli wakawa wanakamata gari, na ile ikawa ni safari ya kurejea chuo. Basi wakiwa kwenye gari wakawa wanapiga stori kinoma kati ya Amira pamoja na Jonathan. Basi Amira akawa anamwambia Jonathan, huwezi kuamini namtumia message Kevi hataki hata kunijibu message zangu. Kumbe Kevi yamelala hapa ndani hostel. Kevi anawasa kinoma, manake ana hata pesa kwa ajili ya kumsaidia bibi yake. Mara ghafla basi Amira akawa anakuja akawa anamwambia Kevi,
mbona nakutumia meseji zangu unijibu? Ina maana Kelvin, mimi ndio na shobo sana, si ndio Kwa mimi ndio nina mishobo ya dunia nzima kwako. Basi Kelvin akaa anaondoka, akaa anasema lazima aelekee kule kwenye mgahawa kupika, manake tayari muda wa kazi umeshafika. Basi Kelvin akawa hajazungumza kitu na Kevi akawa anaondoka tu. Basi bibi Amira ikawa inamuumiza, manake Amira anamuelewa kinoma umshikaji Kelvin. Na baadaye Amira basi akaa anamshukuru kinoma Jonathan baada ya Jonathan kwenda kumtafutia gauni nzuri kinoma udada Amira. Basi Jonathan pamoja na Amira akawa anatoka nje. Huko upande wa pili ni kwa bibi Fatima. Fatima anamuoneaga wivu kinoma udada Amira. Basi Fatima akiwa na rafiki yake akawa anasema, unajua kwenye mashindano ya urembo, yani lazima mimi nimshinde Amira. Mara ghafla benivu, basi Fatima akawa anamwona Amira pamoja na Jonathan ile wanapita wanazungumza. Basi Fatima akawa anaonea wivu kinoma. Fatima anasema lazima tu nitamshinda Amira kwenye mashindano ya urembo. Wewe tulia, mimi ninachojua nitamshinda tu Amira. Yani nimeshagundua tayari itakuwa Amira amenunuliwa gauni na Jonathan. Sasa sikia, hilo gauni nitafanya kila aina ya mpango mpaka nitalichukua, nitalichana chana vipande vipande, unaambiwa. Yani ngoja. Basi Fatima yana roho mbaya huyu dada. Dada na roho mbaya kama kuzimu. Basi Amira yakaa anapita tu anakuja kusama hapa ndani hosteli kwake, lakini Amira ana mawazo kinoma kwa sababu Amira sasa hivi na Bella hawazungumzi, wawili wamegombana. Basi Amira kakosa kabisa usingizi. Na bibi Bella, huwezi kuamini, Bella kalala hapa, lakini Bella kakosa kabisa usingizi. Na wawili basi hawazungumzi mikausho mikali tangu ile siku waliogombana. Basi upande wa pili ni kwa mshikaji Kelvin. Kelvin naye huwezi kuamini kakosa usingizi, manake Kelvin ana mawazo kinoma, anahitaji pesa. Basi Kelvin akiwa na mawazo kinoma, basi akaa nakumbuka ile siku ambayo katoa shati na bibi Amira akaa na data kinoma na kifua cha mshikaji Kelvin. Basi Kelvin akaa nakumbuka tu ile siku. Na huko upande wa pili kwa bibi Amira, Amira naye kakosa usingizi, anakumbuka tu kifua cha mshikaji Kelvin, na Kelvin anamkumbuka tu Amira siku zile alikuwa anamchungulia. Basi wawili kila mmoja anamkubali kinoma mwenzie, sema ndio vile hawaambizani kale ka vibe, unajua yani unakuwa unamkubali mtu alafu umwambie yani kaunyama fulani hivi kana kuaga oya, sio poa familia. Basi Jonathan naye hata hajalala anakumbuka jinsi ambavyo alikuwa amemsindikiza Amira kununua gauni. Basi Jonathan naye anakumbuka tu kale ka vibe pale dukani. Ilikuwa unyama fulani hivi ni mingi sana yani. Basi huko upande wa pili ni kwa bibi msanii. Bibi akaa anaendelea kupiga matizi tu ya kuimba, manake udada anapenda kuimba huyu dada. Basi dada anaamini siku moja ataimba mpaka anakuja kumfunika Zuchu. Yani huyu dada anaamini siku moja atakuja kuimba mpaka Yami mwenyewe akasome. Nandi mwenyewe mbona ataacha mziki? Yani udada anapiga matizi hadi sio poa. Basi mara ghafla akaa anakuja huyu mwanafunzi mwingine. Na huyu mwanafunzi basi akaa anasema hana hostel kabisa hapa, anaomba wao anakaa na huyu msanii. Basi bibi msanii akaa anamkaribisha huyu rafiki yake kwamba atakuwa anakaa wote hapa ndani. Upande wa pili ni kwa bibi Amira. Amira huwezi kuamini kalala kakosa kabisa usingizi, manake Amira anamisi kinoma Bella. Amira alikuwa kamzoea kinoma Bella. Basi Amira ile akaa anamtazama tu Bella, mara ghafla akamshtua kutokea usingizini. Basi Bella ile akaa anastuka tu kutokea usingizini. Afu Amira, unajua umenishtua ujue. Basi ile Bella akaa anashangaa tu, come on damn. Basi mara ghafla hao wawili wakawa wanasali pamoja, na baada ya kusali pamoja basi urafiki wao ukarejea kuwa kama mwanzo, Amira pamoja na Bella. Basi sasa hivi unyama fulani hivi ni mingi sana, wakaendelea kuwa marafiki. Basi ile akawa anapiga story tu. Na baadaye bibi Amira basi akawa anakamata ile gauni ambalo atalivaa siku ya mashindano ya urembo, na bibi Amira basi katoka chicha kinoma. Na bibi Amira basi akawa anafanya mazoezi na ile gauni, anakuja kumpelekea maua huyu bwana mdogo Jonathan. Basi baadaye Amira akawa anafunga safari, anakuja kumtembelea Kelvin, manake Kelvin kutokana na majanga ambayo anayapitia kwenye familia, basi Kelvin amekaa chikitaa akiwa na mawazo tu. Na bibi Amira basi akawa anakuja kwa Kelvin, anapiga naye story, anamfariji. Lakini bibi Amira basi ile akawa anamwambia Kelvin, hata kama hutojali uwesikia, mimi nataka nikuambie kitu. Unajua Kelvin, yani kuna namna mimi nikiwa na wewe hivi huwa najihisi poa kinoma. Kwa hiyo Kelvin, mimi najihisi nakupenda, yani wakaka wote dunia nzima, lakini mimi nakuelewa wewe tu. Basi bibi Amira leo kaja akafunguka kwa mshikaji Kelvin. Bibi Amira anasema anamuelewa kinoma mshikaji Kelvin, na bibi Amira basi anamuomba kinoma mshikaji Kelvin awe pamoja na Amira. Kumbe yote ilikuwa ni ndoto mshikaji Kelvin alikuwa anaota ili akaa anazinduka. Hizi ndoto hizi kuna dadadeki walai. Basi mshikaji Kelvin akaa anazinduka baada ya kuota hii ndoto, na anakuja kugundua kumbe leo hana kabisa kipindi darasani. Basi akaa anasema ngoja nikapige mitikasi yangu. Basi upande wa pili kwa bibi Amira huwezi kuamini analia kinoma pande hizi. Kumbe ole dada Fatima ameshachana gauni la Amira. Fatima
alikuwa anamuonea wivu kinoma Amira, na ndio maana sasa hivi Fatima ameshachana kabisa gauni la Amira, na Amira analia kinoma mitaa hii, hata ajui ni nani ambaye kamfanyia hivi. Basi bibi Amira huwezi kuamini alikuwa analia kinoma. Bibi Amira na maumivu hadi sio poa. Basi rafiki yake Bella akawa anamfariji kwamba unajua Amira, tulia, kila kitu kitakuwa sawa, lakini Amira yeye akawa analia kinoma. Lakini Bella akawa anamwambia sikia, tutaenda kumtafuta fundi atatengeneza ile gauni litakuwa poa. Lakini Amira akawa anasema unajua udada kanichania ili gauni, yani vipande unaambiwa ona, hata tukipeleka kwa fundi ili gauni aliweza atakuwa sawa. Udada sio unanikanichania vipande, yani namchukia huyu udadeki zake. Basi lakini bibi Bella yakana mfariji tu Amira kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi upande wa pili ndani kwa bibi Fatima, kamati ya roho mbaya, udada yakana furahia tu kashamfanyia mchezo mbaya mwenzie, na udada Fatima anasema yes, nimeshamkomoa na sasa hivi kwenye mashindano mimi ndio nitatoka mshindi wa haya mashindano. Basi Fatima baada ya kumfanyia roho mbaya mwenzie Amira, yeye akiwa pandani akawa anafurahia tu, manake malengo yake yameshatimia. Yani udada roho yake anaijua mwenyewe, roho mbaya kama nini eti. Basi huko ndani ni kwa bibi msanii, yeye kashapata rafiki mpya na wanakaa wote hapa ndani chumba kimoja. Na udada msanii basi ndio dada ambaye ataperform siku ya mashindano ya urembo, kipindi wakina Amira wanaenda kwenye mashindano ya urembo. Basi kweli bana, huku upande wa pili kwa Amira yeye akawa anaendelea kulia tu, manake tayari gauni lake limeshachanwa. Basi baadaye Jonathan akawa anakuja anaona, na Jonathan basi akawa anamwambia Amira, wewe hata usiumie, Amira wewe hata usiwaza, mimi nitajua cha kufanya. Basi lakini bado Amira yeye alikuwa na mawazo kinoma, ile anawaza tu kwa nini kachaniwa ile gauni nzuri kinoma. Basi Bella akawa anaendelea kumfariji Amira kwamba unajua Jonathan amesema usiwaze, kila kitu kitakuwa sawa. Basi baadaye Jonathan akawa anaondoka, na baadaye kamati ya roho mbaya wakina Fatima akawa anapita. Basi wakawa anamwambia Bella, tulikuwa tunakuambia ujiunge na sisi lakini hautaki. Ona tumeshachana mgauni wa rafiki yako, na huyo rafiki yako Amira hata hawezi kushinda kwenye mashindano. Yani hiyo siku ya mashindano Kamire, mimi nakwambia utaona, tutamburuza huyo rafiki yako Amira mpaka ataamini mimi ndio nitatoka kinara hiyo siku, wewe utaona. Lakini bibi Bella, basi Bella yakawa anakuja kwa rafiki yake Amira, na ile Bella akawa anamfariji kinoma Amira hata asijali. Na bibi Bella basi akawa anamwambia Amira, huwezi kuamini Jonathan amesema kuna sehemu sasa hivi anataka atupeleke twende tukafurahie, manake mimi na wewe tuna mawazo kinoma. Basi kweli Amira pamoja na Bella wakawa wanakuja wanaingia kwenye gari ya Jonathan, na wawili basi wanatoka kuna sehemu wanaelekea. Basi bwana mdogo Jonathan akawa anakuja kumleta bibi Amira pamoja na Bella kwenye moja kati ya mjengo mmoja wa kishua kinoma. Basi Amira pamoja na Bella wenyewe wakawa wanashushwa kwenye gari, na ile wanashangaa tu, manake wameletwa sehemu nzuri kinoma. Basi Amira pamoja na Bella ile akawa anashangaa tu, da, mbona hii sehemu ni nzuri kinoma, hii sehemu ni wapi tena? Basi Jonathan akawa anasema hapa ni kwa ndugu yangu, na huyu ndugu yangu ni fundi ambaye anahusika na masuala ya mavazi. Basi Amira pamoja na Bella wakawa nakaribishwa hapa ndani. Da, Amira pamoja na Bella ile akawa anashangaa tu, mbona hapa ndani pana meremeta kiasi hiki, yani hapa ndani pazuri nyie, oh mashallah walai. Basi wakiwa hapa ndani wakawa nafurahia tu, da, yani hapa chumbani ni pazuri mpaka utapataka. Basi Amira pamoja na Bella ile wakawa wanaendelea kuvibe tu hapa ndani, na Jonathan basi amewaleta hapa ndani ili Amira baada ya gauni lake kuharibiwa, ili Amira aje atafute moja kati ya gauni jingine zuri kinoma, ili Amira akienda kwenye mashindano basi Amira aonekane mrembo zaidi kwenye haya mashindano. Basi kweli Amira akawa amebeba ile gauni kwenye mfuko, na tayari kabisa Amira akawa anatoka pande hizi pamoja na Jonathan. Basi leo anafurahia tu, manake hapa ndani kwa ndugu yake na Jonathan hapa ndani ni pazuri kinoma, vibe fulani hivi ni mingi sana. Basi kweli Amira akawa amekamata ile gauni, na tayari kabisa akawa anaondoka hapa mjengoni ambako alikuwa ameletwa na Jonathan. Basi baadaye Amira akawa anakuja kukutana na udada msanii, na huyu dada msanii basi sasa hivi kashampata urafiki yake ambaye wanakaa kule hostel moja. Basi udada msanii pamoja na akina Amira sasa hivi akawa wamekutana full kosi zima, wako hapa wanafurahia tu. Basi baadaye Jonathan akawa anasema ndani hapa hostel anazungumza na Kelvin. Hawa wawili ni mtu na kaka, ila mshikaji Kelvin anajua na bwana mdogo Jonathan hajui kabisa kwamba hawa ni mtu na kaka. Basi Jonathan akawa anamwambia Kelvin kwamba Kelvin, lazima uwepo kwenye mashindano ya urembo, kwa sababu kwenye hayo mashindano nimesikia baba yangu pia atakuja, na kwa sababu baba yangu ni governor, basi baba yangu atakuwa ni mgeni rasmi kwenye hayo mashindano ya urembo. Basi bwana mdogo Kelvin akawa anamuuliza Jonathan, kwani babako ni nani? Mimi ninachojua ni governor tu, babako ni nani jina lake? Basi bwana mdogo Kelvin ana act kama hamjui kabisa baba yake na Jonathan. Basi dogo Jonathan akawa anashangaa tu, kwani umjui babangu? Manake babangu ni mtu maarufu ujue. Basi Kelvin akawa anasema mimi namjua tu kama governor, nataka nijue jina lake anaitwa nani. Kumbe Kelvin anajua ukweli mzima kwamba udogo ni mdogo wake na ule governor ni babake na Kelvin, ila Kelvin alitelekezwa alivyokuaga mtoto mdogo baada ya mama
mama yake na Kelvin kuwa na ugomvi na gavana. Basi Kevi anamuuliza Jonathan, kwani Jonathan, huyo babako jina lake halisi anaitwa nani? Mara ghafla basi anaingia urafiki yao hapa chumbani. Oi, familia unyama mwingi mwanangu. Oya sikia wanangu, nilikuwa nimewamiss kinoma. Si mnajua nyinyi ndio wanangu sana. Yaani nyinyi ndio blood yani wanangu. Sasa wanangu sikia, kuna msherehe unakuja hapo karibuni, mashindano ya urembo. Hasa tukatafute tiketi wanangu kabla tujachelewa, unajua unajua si ndio wanyama sana nini, tukashuhudia mapisi makali yameachia vitovu nje nini kule. Oya itakuwa vibe huko wanangu. Basi Jonathan mtoto wa gavana akanamjibu mshikaji kwamba unajua tayari mimi nimeshanunua tiketi kwa sisi wote watatu na ni tiketi za VVIP. Kwa hiyo sisi tutakaa pale viti vya mbele kabisa. Basi mshikaji anafurahia kinoma. Oya, wewe familia wewe noma ujue. Yaani mimi ndio nakuaminia. Yaani mwana kama wewe ndio mwana wa maana kabisa. Hebu kwanza kula tano nyingi hizo. Basi baadaye Kevi anatoka hapa chumbani anamwacha Jonathan pamoja na mshikaji mwingine. Basi huko upande wa pili ni kwa bibi Fatima, kamati ya roho mbaya. Udada ile anajiremba kabisa tayari ili akienda kwenye mashindano udada Fatima atoke mshindi. Na udada yeye ni bingwa wa skincare. Dada yeye ni bingwa kinoma wa kujipamba kwenye masuala ya ngozi. Basi dada Fatima anaendelea kujiremba tu. Basi anasema lazima nikamshinde Amira kwa namna yoyote ile. Yaani lazima nikaibuke kidedea kwenye hiyo siku ya mashindano ya urembo basi Fatima anaendelea kujidai tu akiwa anaendelea kupamba hapa ndani. Huku nje basi ni kwa mshikaji Kelvin. Basi Kevi akiwa mitaani na bibi Amira akawa anakuja. Basi Amira anakuja kuzungumza na Kelvin. Basi Kelvin leo akikuta anashindwa kujizuia kabisa yani. Manake Kelvin naye pia huaga anampenda udada Amira. Basi Kelvin anamwambia Amira, unajua Amira, mimi nakutakia tu kila laheri kwenye mashindano ya urembo. Manake ya mashindano yatakuwa ni makubwa kinoma mpaka gavana atakuepo. Kwa hiyo Amira, mimi nakutakia tu kila laheri Amira, uende ukashinde kwenye mashindano. Basi Amira anafurahia kinoma, unajua kale ka vibe. Mtu ambaye unampenda anakuambia kwenye mashindano uende ukashinde. Basi bibi Amira ile anacheka tabasamu fulani vya wawili wanafarijiana tu. Oya, familia ilikuwa sio poa mwanangu. Basi Amira pamoja na Kevi kila mmoja anacheka tabasamu fulani tu hivi unyama mingi yani. Basi Kevi pamoja na Amira wakawa wanaagana na tayari akawa ni mazingira ya jioni. Basi ni hapa ndani kwenye ukumbi wa mashindano ya urembo. Basi huyu mtangazaji tayari kabisa anakuja kualika watu. Basi kabla mashindano hayaanza, huyu mtangazaji basi anamkaribisha yule dada msanii aje kwanza kuperform hapa ndani. Basi kweli yule dada msanii anakuja hapa kwenye stage. Dada ananiimbia huyu dada. Dada ananipigia mivoko huyu dada. Yaani ukimsikiliza huyu dada ni yami mtupu unaambiwa. Basi bibi msanii ile anatema mivoko tu. Ndivyo ilivyo desturi anayekupenda na konda mzuri. Hebu niache kuimba manake naharibu ngoma ya yami hapa sija kanipiga bule. Hafu mashabiki zangu mkashindwa namna ya kunitetea. Basi kweli bana, bibi msanii akawa anaimba vizuri kinoma hapa unaambiwa. Oya, dada alinipigia voko unaambiwa. Mpaka Zuchu mwenyewe akasome. Dada alinipigia voko unaambiwa. Mpaka Nandi mwenyewe mbona mziki ni kama ajui. Basi huko upande wa pili kwa bibi Amira, Amira anaendelea kujiremba ile tayari kabisa kuelekea kwenye ule ukumbi wa mashindano ya urembo. Basi Amira huwezi kuamini kajiremba na bibi anaendelea kupambwa hadi sio poa. Na upande wa pili kwa huyu msanii, basi msanii anaendelea kukichafua vibaya hapa kwenye stage. Oya, basi unaambiwa msanii anaimba vizuri hadi utamtaka. Basi udada msanii anaendelea kukichafua tu, dada anaimba hadi sio poa. Basi baada ya kumaliza kuimba kila mmoja anampigia makofi tu, manake dada kaimba vizuri na kila mmoja hapa ndani kamtaka. Basi baadaye mtangazaji anakuja. Basi mtangazaji anamwalika udada wa kwanza. Basi na huyu dada akawa anapita hapa mbele kama vile ni mbunifu wa masuala ya mavazi. Basi kweli udada akatupia vazi fulani hivi la Kijerumani na udada anapita hapa mbele. Dada watu anampongeza tu, manake udada huwezi kuamini udada naye katisha licha kwamba hajapendeza sana. Basi baadaye ni zamu ya bibi Fatima. Basi kweli bana, Fatima anapita. Fatima ikapendeza, lakini Fatima ile kapendeza kawaida tu. Basi watu wakawa wanampigia makofi, lakini watu wakawa wanampongeza ile kawaida tu bibi Fatima. Basi huko upande wa pili ni kwa bwana mdogo Jonathan. Jonathan anazungumza na baba. Basi baba gavana anamwambia mtoto wake Jonathan kwamba hivi karibuni tu, sasa hivi ndio natoka hapa nyumbani, hivi karibuni tu tayari nitakuwa hapo kwenye ukumbi. Basi nitakuja kutazama ni nani ambaye ataibuka kidedea kwenye hayo mashindano ya urembo hapo chuo. Basi bwana mdogo Jonathan anafurahia kinoma, anasema baba wai, manake baba mimi nakusubiria. Basi huku kwenye ukumbi ile mtangazaji anatangaza kwamba ni zamu ya bibi ambaye najua kila mmoja huaga anamkubali kinoma. Sasa hivi anayekuja mbele yenu ni bibi Amira. Basi Amira anakuja kushiriki mashindano ya urembo na Amira anakuja
kutuonesha staili ya mavazi. Basi kweli bana, Bibi Amira ile akaa anakuja hapa mbele katokelezea chicha. Baada ya kuchadiwa lile gauni la kwanza, Bibi Amira sasa hivi katafuta gauni jingine, na Bibi Amira huwezi kuamini kang'aa kinoma. Oya, basi kila mmoja ile anapiga makofi tu, mishangwe kama yote, watu wote wanamshangilia kinoma Amira. Oya, basi Amira anapigiwa makelele hadi sio poa, manake dada Amira anakubarika kinoma hapa chuo. Basi hii yote ilikuwa ni kuwatambulisha tu hao washiriki ambao watashiriki leo kwenye mashindano ya urembo. Basi watu wakawa wanamshangilia kinoma Bibi Amira, na baadaye Bibi Amira basi akawa anarudi ile kujilemba ile tayari kabisa, na baadaye ndio waingie kwenye mtanange kati ya Amira pamoja na ule dada Fatima. Basi Bella akawa anamfariji kinoma Amira kwamba Amira wewe usiogope, mimi najua utaibuka kidedea, kwa sababu Amira, kwanza mimi naamini watu wote hapa chuo wanakukubali. Amira wewe mnyama, ujue Amira usiogope. Basi kweli bana, muda wa mashindano kamili basi ukawa unafika, na udada Fatima basi akawa anaitwa na huyu mtangazaji kwamba udada ni bingwa sana wa masuala ya skincare. Basi anaulizwa kama akipata nafasi ya kuwa rais wa kichuo basi atawafanyia nini wanafunzi. Basi udada Fatima huwezi kuamini, udada yani ni mrembo tu, lakini udada kichwani hamna kitu. Basi huwezi kuamini, udada kichwani yeye ni zombi tu. Basi udada anasema kwanza, mimi nikiwa rais wa chuo nitabadilisha wanafunzi wote watakuwa warembo kinoma, yani kila mwanafunzi mimi nitakuwa nampamba kwa masuala ya skincare, mimi ndo nitakuwa kiboko yao. Basi wanafunzi ile wakana shangaa tu, yani udada vipi huyu, si hapa chuo tuna matatizo kibao, baada hatusemee matatizo yetu eti anasema akiwa rais hapa chuo yeye atashughulikia tu masuala ya urembo kwa kichwa wanafunzi tunapendeza. Udada Fatima, udada zombi kweli. Basi wanafunzi ile wakawa wanaguna tu, wanashindwa kabisa kumwelewa udada Fatima. Basi Fatima akawa anaondoka hapa mbele na watu hata hawajampigia makofi sana. Basi ikawa ni zamu ya Bibi Amira kwenda kuulizwa pale mbele. Basi kweli bana, ile kwanza Bibi Amira anavonyanyuka, Bibi Amira anashangiliwa kinoma. Basi Bibi Amira akawa anaulizwa na huyo mtangazaji kama udada Amira akapata nafasi ya kuwa rais wa chuo, basi Bibi Amira atawafanyia nini wanafunzi wa kichuo. Na Bibi Amira basi akawa anatema point tu. Kwanza anasema nitakuwa nasikiliza kila changamoto ya kila mwanafunzi, halafu cha pili nitahakikisha mazingira ya chuo yanakuwa mazingira safi kwa ajili ya wanafunzi kujisomea, na cha tatu nitahakikisha kila mwanafunzi anapata chakula kizuri, na nitakuwa najali bima zote za afya kwa wanafunzi hapa chuo. Basi wanafunzi wakawa anampigia makelele kinoma Bibi Amira, yani Bibi Amira udada ndio mnyama sana, manake bibi anatujali kinoma wanafunzi. Na Bibi Amira akawa anasema afu kwanza sitaruhusu mwanafunzi yoyote ule wa chuo kuonewa, nitahakikisha hapa chuo kila mmoja anapata haki yake bila kujali yeye ni nani. Basi wanafunzi wakawa anampongeza kinoma Bibi Amira, wanasema yani Bibi Amira huyu ndio anafaa kabisa kuwa hata rais wa chuo, manake Bibi Amira anatema bonge moja la speech tamu mpaka utaitaka. Basi wanafunzi wote hapa kwenye ukumbi wakawa wanafurahia tu. Oya, wanafunzi wamemkubali kinoma Bibi Amira. Basi Amira akawa anaondoka hapa kwenye stage ile tayari kabisa anasubiria huyu mtangazaji atangaze mshindi itakuwa ni nani kwenye haya mashindano ya urembo. Basi rafiki yake Bella akawa anamwambia Amira akiwa huko backstage, Amira mimi nakwambia lazima utashinda tu kwenye mashindano. Basi huku mtangazaji akawa anatangaza kwamba kabla sijamtangaza mshindi, cha kwanza kabisa nataka nimkaribishe mmoja kati ya mgeni rasmi, mgombea urais, na huyu mtu sasa hivi ni gavana. Basi wanafunzi wote embo pigeni makofi kwa gavana. Basi kweli gavana akawa anakuja kukaribishwa hapa ndani, na gavana anakuja kuingia hapa ndani kwenye ukumbi. Basi watu wote wanampigia makofi kinoma huyu gavana, baba yake na Jonathan. Basi gavana yeye akawa anakaribishwa kinoma hapa mbele kwenye ukumbi, na gavana basi akawa anapewa mic azungumze. Basi gavana kwanza akawa anawasalimia wanafunzi wote hapa ndani, habari za jioni. Basi watu ile wakawa wanamshangilia tu gavana. Basi gavana akawa anazungumza, kwanza amefurahia kinoma kukaribishwa hapa leo kwa sababu kwanza yeye ni gavana, halafu cha pili mtoto wake gavana pia anasoma kwenye kichuo, na gavana basi akawa anamsifia mwanae Jonathan akiwa amekaa hapa. Gavana anaamini kabisa huyu mtoto wake Jonathan siku moja naye pia atakuja kurithi taji la baba. Gavana basi akawa anasema ipo siku moja na mwanangu Jonathan atakuja kuwa kama mimi pia. Jonathan atakuja kurithi taji la baba yake. Basi Kelvin naye alikuwa hapa kwenye ukumbi. Nakumbuka Kelvin anajua kabisa kwamba gavana ni babake, licha ya kwamba gavana walishatengana na babake tangu zamani, na gavana hamkumbuki kabisa Kelvin. Basi Kelvin akawa anaona jinsi ambavyo gavana anamsifia kinoma huyu bwana mdogo Jonathan. Anasema siku moja Jonathan atakuja kuwa kama baba. Halafu Kelvin yana mchukia kinoma huyu gavana kwa sababu gavana alimtelekeza
alimtelekeza mama yake na Kevi na alimtelekeza Kevi pia. Basi Kevi akiwa anamtazama huyu gavana anavyozungumza, basi gavana akawa anampongeza kinoma huyu mtoto wake Jonathan, na Kevi akawa anapata hasira kinoma. Kevi anavyomtazama huyu gavana anajua kabisa yule gavana ni baba, lakini baba yake alimtelekeza Kevi alivyokuwa mtoto mdogo. Basi Kevi akawa anapata hasira kinoma hapa ndani. Oya, basi Jonathan ile anashangilia tu, anapongezwa na baba, lakini Kevi anamtazama kwa hasira kinoma Jonathan, mpaka baba pale mbele anashangaa tu, na hata Jonathan ye mwenyewe Jonathan akawa anashangaa tu. Oya, basi kila mmoja anadua tu kwa nini Kevi amekuwa na hasira kiasi hiki, kinaendelea nini hapa ndani? Mara ghafla tunakuja kuambiwa tuitazame hatua nzuri ya 6 baada ya kuimaliza hatua nzuri ya 5. Mimi najua una hamu ya kuitazama hatua nzuri ya 6. Cha kufanya we subscribe channel, manake hatua nzuri ya 6 inakuja hivi karibuni, na hatua nzuri ya 6 itakuwa ina unyama mwingi sana. Cha kufanya we subscribe channel ili hatua nzuri ya 6 itakavotoka, basi utakuwa wa kwanza kuitazama. Njoo utazame Kevi atamfanya nini baba yake baada ya kujua huyu baba yake gavana alimtelekeza zamani. Basi hatua nzuri ya 6 ina majibu yote, na dondosha komenti yako. Vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Ni filamu unyama mingi sana ama sio unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini, na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment. Eti je, Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwaje? Kweli jamani, dondosha komenti yako hapo chini, we niambie eti Kiswahili kwa Kiingereza kinaitwaje? Na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti, na Lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili video mpya zitakavotoka basi utakuwa wa kwanza kuzitazama. Na pole kwa majanga yote mnayopitia ndugu wa Tanzania. Kiukweli mimi niko mbele yenu, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Na bye bye guys, I'm out here.